Good news for good people. Leo nakupa taarifa nzuri sana. Tanzania yajiweka mguu sawa kuandaa tuzo za MTV Africa mwaka 2023. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Said Yakub, leo Mei 9/2022 jijini Dodoma ameongoza kikao cha awali kati ya wizara na wawakilishi waandaaji wa tuzo za MTV Africa kutoka nchini Afrika Kusini kujadili kuhusu Tanzania kuandaa tuzo za Music MTV Music Award kwa mwaka 2022-2023. Swala hilo ambalo limezungumzwa leo katika kikao hicho, naibu katibu mkuu Yakub ameleza utayari wa wizara kushirikiana na kampuni hiyo kwa kuwa ni fursa kubwa kuitangaza Tanzania, hasa katika kipindi hichi ambacho serikali ya awamu ya sita nchini Rais Samia Suluhu Hassan ameweka juhudi katika kutangaza nchi, kuvutia wawekezaji na watalii wengi duniani kuja nchini Tanzania.